huyu jamaa lazima leo apatikane. Mimi nisumbua sana. Lazima leo apatikane. Ya nimpiga hapo. Amezoea vibaya sana. Jamaa kila siku ananisumbua, kwanza kuna deni yangu. Lazima apatikane leo. Sasa bibi yake huko nyumbani anagombana hata mimi nasumbua bwana yake. Lazima leo apatikane. Leo. Ya apatikane kabisa. Lazima leo apatikane. Sawa, nimeweza kazi yangu, acha nipitie nimpitie. Naona anakuja huko nyuma. Kwa saizi mama boy nimesha niundia pahali pa kulala nyumbani. Na boy sijui kama ameenda shule, sijui. Naona. Lakini watu wa hii dunia, kikunywa vitu zako pia ulewa wanakuambia. Kifaota ukikataa kulewa wanakuambia. Si ni mpuzi. Ai. So tired, huh? Hey! Abdera, what is happening? Basi, leo umepatikana. Umepatikana. My friend. Umepatikana leo. Leo umepatikana. My friend, shida ni gani bana? Paka deni yangu utalipa Buddha. Nikukojolee. Nakukojolea? Mezoea? Nimezoea vibaya sana. Awache nisikie. Jinga hii. Kanzoea. My boy. Yikamo mess.